Ikiwa mwaka 2025 unaelekea tamati, nyuma unaacha simanzi na mtikisiko wa huzuni. Dunia inaendelea kushuhudia ongezeko la njaa, janga linaloibua hofu juu ya usalama wa maisha ya binadamu. Ripoti za mashirika ya kimataifa juu ya tatizo hili zimeendelea kusikika kama ngoma iliyobeba ujumbe wa maafa, zikionyesha namna ambavyo njaa imegeuka kuwa kivuli kinachotanda kote duniani bila kuacha pumzi. Novemba mwaka huu, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO pamoja na mpango wa chakula duniani WFP katika ripoti yao ya pamoja walitoa tahadhari kuhusu kuzorota kwa usalama wa chakula katika nchi 16, hali inayoacha maisha mamilioni ya watu katika hatihati. Ripoti hiyo yenye kichwa cha habari Hunger Hotspots inapaza sauti kwamba nchi 6 zipo katika hatari ya juu ya njaa, ambazo ni Sudani, Palestina, Mali, Sudani Kusini, Haiti ikiongezeka na Yemen. Wakati huo mataifa mengine yanatajwa kuwa katika hatari ya kuzorota kwa usalama wa chakula, ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Nigeria, Myanmar, Somalia, Syria, Afghanistan, Burkina Faso, Chad na Kenya, sambamba na wakimbizi wa Rohingya nchini Bangladesh. Watoto wametajwa kuwa kundi lililo hatarini zaidi, kwani utapiamlo unadhoofisha kinga zao za mwili, hali inayosababisha magonjwa na vifo. Sauti zao dhaifu zimegeuka kuwa ishara ya kimya kinachotisha. Je, nini kinatajwa kuwa chanzo cha kuongezeka kwa janga la njaa? Ripoti inaonyesha kwamba migogoro na machafuko bado ndio chanzo kikuu katika maeneo 14 kati ya 16 duniani yanayokumbwa na njaa. Chu Dongyo, mkurugenzi mkuu wa FAO, namnukuu akisema, migogoro inasalia kuwa kichocheo kikuu cha njaa, lakini matukio ya hali ya hewa na kukosekana kwa utulivu wa kiuchumi vinazidisha mgogoro huo. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, Cindy McCain, mkurugenzi mtendaji wa WFP, anaonya kwamba kupungua kwa misaada ya kibinadamu na ukosefu wa ufadhili kumechochea kuenea kwa njaa katika maeneo ambayo tayari yalikuwa katika hali ngumu. Ikumbukwe kuwa mwezi Juni mwaka huu mashirika hayo yalitoa pia ripoti iliyobainisha nchi 13 zilizoathirika, lakini ndani ya kipindi cha takriban miezi mitatu tu idadi imepanda hadi nchi 16, ishara inayoonyesha kasi ya kuogofya ya janga hili. Yemen, ambayo hapo awali ilikuwa kwenye orodha ya mataifa yaliyo hatarini kuzorota, sasa imeingia kwenye kundi la nchi zenye njaa kali, hatua inaonyesha namna ukubwa wa mgogoro unavyokuwa bila breki. Ripoti ya shirika la Oxfam inaeleza kwamba karibu watu 21,000 hupoteza maisha kwa njaa kila siku katika maeneo yenye migogoro, takwimu inayoshtua na kutikisa dhamira ya dunia. Wakati huo, WFP inaripoti kwamba karibu watu milioni 9 duniani kote hufariki kila mwaka kutokana na njaa, na kwa upande wa watoto